Kwa hivyo akasema mimi nilikuja kuona huyu mama ndiye anachanua bibi yangu. Na juu mimi niko na madui wengi juu ya biashara na nini, huyu mama akatumia njia yote mimi niondokee, itasemekana ni biashara. Kwa hivyo kitu tutafanya, mimi nilikuwa nataka tumsande, yani tumuue kwanza. Nikapatana na karatasi hapo, unaona hizi tu uhuru bag, ututu dogo. Hii manotice imepangwa. Haya, kaniambia tupatane place fulani. Na hapo hivyo kwetu nikaenda nikapatana na yeye. So ndio akaanza kunieleza maneno yenye iko kwenye nimetumwa aniue. Kwa hivyo mimi najua nitadedi. Na sita dedi juu mimi ni mgonjwa. Mimi si mgonjwa. Mimi niko very fit. Unaona? Hello Tuko family, my name is Kimori Wangeshi. Welcome to this episode of my story, and this one is quite different. It's a bit scary, but we'll have to soldier through. Our guest today is Peter, and Peter says he is not an assassin. He was hired to do exactly that, to eliminate some people, but he did not. He will tell us why and how. Karibu sana hapa Tuko. Tusikie maajabu ambayo uko nayo. Jina lako kwanza, jitambulishe. Mimi naitwa Peter. Peter Kibui. Lakini hiyo ni jina tu yangu, lakini huku mjini mostly watu wengi wananitanga Moas, ama Moikwete, ama Ankopi, ama BL. Kuna mtu ananing'ama hivyo. Okay. Sasa uko na familia? Familia niko nayo. Okay. Unapiga shughuli gani? Mimi shughuli yenye napiga, mimi napiganga beads. Saa hii ile beads saa hii napiga, saa hii nauza luku. Okay. Tuingie sasa kwa story yako. Inaanzia wapi? Ile story yenye saa hii tunabanja si ya life yangu. Na story yenye tunabanja ni yenye saa hii inanihusisha kwa inahusu maisha. Yani yenye imekamu kwa maisha yangu. Not part of my life, lakini imekuja kuingilia kwa kuja kuingia ikakuwa part ya maisha yangu. Na hii maisha yenye naishi so far iko at risk. Na kitu inafanya maisha yangu ikuwe at risk, the year ilikuwa mwaka ya 2023 hivi. Deki hivi. Nilikuwa nimetoka tu mashughuli zangu hivyo jiji. Nikapanda gari nikashukia Udhiru. Saa venye tu nilikuwa nikipanda along Naivasha Road. Kuna mzee fulani ni beshte yangu. Wacha tu nimuite beshte. Juu hiyo time tulikuwa najuana tu kama beshte, kusalimiana nini. Akaniuliza rada hii nilikuwa nakusaka. Tunaweza banja. Nikamwambia unaweza ni brief, lakini tutaongea baadaye. Juu ilikuwa usiku kitu saa 4. Sasa nikamwambia wacha nikutafute kesho. Ilikuwa kitu kama ka Tuesday hivi. Nikaenda Wednesday. Sitakumbuka date. Lakini ilikuwa December ya 2023. Yes. Tukabanja na huo msee. Sasa akani brief, akaniambia mimi ndugu yangu ameendewa Meru. Na kitu yenye imefanya endewe Meru ni kesi ya defilement. Amerepu mtoto wangu. Bibi yangu mwenye tuliachana amekelea ndugu yangu amerepu mtoto wangu. Na nimekuwa nikisumbuka kujua kwamba bibi yangu hajasoma, kwa hawana kitu. Mimi ndio na deal na polisi hapa, mimi ndio nalipanga toro yenye ni mingi, juu niko na karata. Mimi ndio na distribute pombe na mashughuli zingine. Kwa hivyo mimi toro nalipanga mingi. Kwa hivyo mkubwa wa DCI kabete yako nisikia. Wasiasa at the time hakuweza kusimamisha hiyo kitu na njaribu kubanja na wao. Na hiyo kitu imefanya ndugu yangu akaendewa na DCI Meru na akakuja akashtakiwa na kesi ya defilement. Amerepu mtoto wa. Sasa nikamuuliza, sasa mimi kesi ya defilement na mimi tunakujiana wapi? Mimi si jaji. Kaniambia sasa wakati nilikuwa nachunguza ni nani anapea bibi yangu ujanja, nilijua ni nani. Nilienda kwa mama fulani
rafiki ya bibi yangu. Nikamwambia achane na familia yangu. Yesu wa kwanza nipige kizipa hapa hivi. Haina noma. Nikisikizie. Sasa na huyu mwanamke nikamwambia achana na familia yangu. Kaniambia mama ananiambia pesa si kila kitu. Unadhanianga pesa ni kila kitu, wewe ni mjinga sana. Kwa hivyo akasema mimi nilikuja kuona huyu mama ndiye anachanua bibi yangu. Na juu mimi niko na madui wengi juu ya biashara na nini, huyu mama akatumia njia yote mimi niondokee, itasemekana ni biashara. Kwa hivyo kitu tutafanya, mimi nilikuwa nataka tumsande, yani tumuue kwanza. Kaniambia nimetumia watu, wewe ni mtu wa 4. Kuna hizi magari zinapiganga maraundi hivi na makarau za kuokota torotoro, gari za kawaida. Kuna kadere mmoja alimtoka Kiroabi. Ni vizuri ukitaja jina ya Shen unatuelezea 1200. Kuna mwingine alimtoka Kasabini. Kuna kijana mwingine alikuwa na mboka at the time, sikuwa najua amekula do ngapi. Kaniambia lakini kuna kijana akona kazi. Sasa nikadek bado hatujakuja ka 2024. Nikamwambia efanya hivi, hebu nipe time nifikirie. Lakini unajua mimi sasa sijaipata mboka ya aina hiyo. Lakini bado ushaikanyangwa na maisha shingo wewe. Yaani kimguu umekeroa na shingo hivi na maisha imekukanyangia hapa. Sasa mimi ilikuwa imenikanyanga hapo. Nikaenda tu niko na memorio hivi, lakini niko na mtu mmoja rafiki yangu, nikashia kareka story. Namwambia hata mimi kama watu wanamtoka, si hata mimi nimtoke niondoke. Nikaona hapa by the way bado tukibanja na morio wangu hivi. Akaniambia anapendanga kupiga raundi kwa Biblia. Akaniambia mimi nilikuwa napiga raundi huko jana, lakini nikapata answer. Kumbe hiyo answer nilipata ilikuwa ni yako. When God orders, even the devil can deliver. Shetani anakuletea wewe. Na mimi sasa ujue kwanza hiyo time sasa si chomangi, lakini hiyo time nilikuwa na shini. Nikiwa kikitu nilikuwa tu kinagonga. When God orders, even the devil can deliver. Sasa nilikuwa naenda nikiambia shetani umeshindwa. Hiyo iko kwa Biblia. Hadi mimi singam. Sasa ni morio. Unajua sasa hizo sasa unajua bado hata mavitu bado zinakuwa na riba yake sasa. Sasa ndizo tunapiga riba nazo. Tukishintu. Sasa shetani analeta. Lakini bado ninashtuka. Nikaona hiyo kitu hapana. Nikaenda kuna mahali tu mkoro wangu ni mtu anaogopa Mungu sana. Na enyewe hata kama unajua kuna venye kwa life yako kila mtu ako na life yake. Lakini siwezi taka kuingiza mkoro wangu kwa ngori zangu. Unaona? Nikaenda nikamwambia mkoro wangu, enyewe mkoro wangu mimi kuna venye life nasikia imenikanyanga tu shingo, imeniekelea kimguu. Najua unashindwa kupumua. Kuna mahali kuna kaform. Na haka kaform mimi kuna mtu amenipea kazi ya kuua mtu, lakini kazi sijachukua kwanza. Mkoro wangu hawezi taka kusikia hivyo. Shetani ashindwe. Nini. Hizo sasa si unaona hizo kukemewa, lakini nikamwambia wewe mkoro wangu cheza chini. Na kuambia hivyo, juu kitu ya kwanza ninajua siri. Hii siri naijua inaweza pia kuwa sasa inaweza niandama kwa maisha. Naweza in case kama huyo mtu anaweza kuliwa, naweza kuwa part ya wale watu wanaondoroa ndio evidence itoke. Juu when done leave no evidence. What if the person kama akona nguvu ya kulipa watu waondoe mse? Si hata wewe lazima utaondokea. Kwa hivyo si wacha hata mimi nijifanye nimekubali hii mboka. Niangalie hata mimi juu nishajua. Ni save maisha yangu. Sasa hiyo ujue ni kama tu ka virus kameingia kwa mwili yako, lazima umeze dawa. Sasa mkoro wangu acha tu nimeze dawa. Tumegonga ka 2024 sasa. Unajua kila mtu anakuanga na resolution. Nikakuwa na resolution ka 2024 umekam. Lakini zile mangori nimepatana nazo hiyo mwaka. Sasa nataka nipate kiform kia kusukuma wewe. Hii mwaka sitaki tu mashida. Tukagonga January kakatika.
Feb ikakatika. Sasa sasa March nimesahau hiyo story sasa. Mzae ule mzae akanipata. Rada, kwani ulikataa kazi? Wewe na wewe hukunipea kazi. Mbona hukunichora mboka na venye nahitaji hiyo kazi? Sasa tulikuwa kitu katarehe kiwiki kia kwanza hivi kilikuwa kishasonga. Sasa ni ya pili. Kupatana hivyo hiyo siku. The following day mchana nilikuwa na kasabini. Alikupea kasha mali. Sasa tumepanga. Mimi nisimvutia na tenje yangu. Kuna msee mwenye akona kamari mahali, kuna msee anaokotanga dola. Unajua bado kamari ni biz. Kwa hivyo unamechora msee, watu wakicheza, kikiruka kimoja kuna venye anaokota. Kikiruka sasa huyo namvutia na tenje huyo msee. Sitamtaja juu wako husika. Ni tenje tu nilikuwa natumia, najua nilikuwa naongea story gani. Najua ni tajiri yake na amempea order, naongea na simu yake. Unajua bado ni fiti. Tukaenda, tulikuwa tunapatana usiku. Ako na depot ya kudistribute pombe na hapo hivyo. Kizip bado. Na ukihitaji uniambie kuongeza. Itabidi umehadisia. Mimi napenda gafi, kwanza hii ya black inakujanga smart sana. Sasa unajua sasa lazima kwanza movement za watu zipunguke. Juu bado lazima uchachishe hata wewe. Hakuna kitu na ngam sasa. Sitaki hizi mamboka, lakini bado nataka kichele. Na kichele ni pesa. Ni mado. Sasa nikamwambia sasa kitu utafanya hii mboka nitaipiga. Akaniambia na nitakuletea mbogi. Hapana, mimi usiniletee mbogi. Mimi nataka wewe ufanye kazi. Sitaki tujuane na mtu mwingine. Mimi nakujua wewe. Sasa kutoka hapo nilikuwa naenda nikishukuru Mungu. Mungu wangu umejibu maombi. Hataki watu, si ni mimi. Sasa sio ganji na kula solo. Tukabanja, nikamwambia kesho sasa hata nilikuwa nashangaa nitamuitisha pesa ngapi. Lakini nikafikiria akili yangu ilikonga kasabini. Kumbe na yako tayari kutoa kichele. Juu tulikuwa tumeongea before, ule kijana alikuwa na mboka asimamishwe kwanza. Si ashasimamishwa. Sasa si mimi kusema. Sasa nikamwambia the following day saa 4 ujue nataka kwanza nipange na mbogi yangu. Kwa hivyo mimi nataka kasabini. Nikarauka. Sijala, wewe unaweza pata usingizi na venye umesota na kuna kasabini kanarauka kesho. Sijafanya kazi. Hakuna kitu lakini kanakaa mtu, si ndio? Sasa town ya Odhero zimegawanishwa na Naivasha Road hivi. Kuna venye sasa ukienda Mudhua kuna mahali kunaitwa Mudhua, kuna karodi kengine kako katikati. Alafu kuna barabara nyingine ya kwenda kwa chief. Sasa hako katikati kuna place, kuna kichachi kwa hapo. Mimi nilienda nikamedi na hapo. Nikamvutia akakuja. Hiyo gari yake hakuna mtu anaingianga. Lakini mimi niliona ni kama nimeingia biguni. Gari hakuna mtu ashawahi ingia, nikaingia. Akakuja tu ameingia kichomo hivi. Nikaingia kirai haraka nikaambiwa inua kamkeka hii side nyingine ya passenger. Kuinua mkeka. Nikapatana na karatasi hapo hizi, unaona hizi tu Uhuru bag, ututu dogo. Hii manoti zimepangwa. Hizo manoti na ujue sasa tukibanja alikuwa ameniambia ujue ule mkoro unaenda sasa unaenda kusanda amechajwa. Nikamwambia hata mimi nimechajwa. Ni nini siwezi sema na nataka do. Kuchanjwa ni kumaanisha nini? Sikuchanjwa, sasa si ni kuchanjwa. Unajua huku duniani kuna watu wanga wanajilinda na mambo za huku duniani. Si ndio hiyo sasa. Okay. Kwani ungam? Ndio hiyo sasa. Sasa juu ninajua mtu mkoro amechanjwa na huyu mzee before anipee kazi aliniuliza swali moja. Unaamini maroho? Kaisi hata Mungu ni roho. Si mimi ni wa huko kwa Mungu. Niko mimi maroho naziamini na nazijua sana. Kwa hivyo ujue mkoro unaenda kupatana naye ni mtu amechanjwa. Juu kitu ya kwanza nilipeana mtu karwabe akaenda. Nikapatia mtu wa pili kasabini akasafisha. Huyu kwa hivyo na mtu wa tatu nikampea kazi akaniambia atashindwa. Tukaingia kwa gari yangu tukaenda Kia Michael kutafuta mbogi huko kwenye alinipeleka. Kuingia tu kwa gari akaanza kutapika. Kwa hivyo ujue si mtu mrahisi unaenda kudini na yeye.
Kwani mimi kuna mtu na dini naye? Hakuna. Lakini hadi mkoro simjui sasa. Sasa kwanza wacha nikuambie nilikuwaga na tumadeni na tumashida. Kasabini nilitoka hapo, nikaenda nikapiga magoti kwanza. Nikamwambia Mungu si ndio hii? Na si unajua kuna maroho yenye sijui. Sasa hii kama iko na maroho itenganishe. Lakini haka Kasabini wacha kwanza nijiokolee nako. Sina mbogi mimi, na siniambiwa nisake mbogi. Na si anajua niko na mbogi. Na si mimi ndio mbogi. Nikaenda nikajipanga, nikamaliza wiki. Wacha sasa nianze kufeel guilty. Nimekula Kasabini lakini kuna mtu anafaa kusandwa. Na sasa simjui lakini najua kaduka. Nishaonyeshwa kaduka. Kaenda mkoro, nikafikiria, nikamtumania usiku. Nani sasa? Si huyo mkoro sasa. Nikaandika namba, nikapea msee ampelekee. Kaenda akapewa namba, akaniambia kuna mtu anakutafuta, hebu mpigie. Sijui alidhania kama namkatia ama. Hakupiga, tukagonga kiwiki. Kiwiki kia pili, si hata mimi nimemaliza ganji. Na sina do. Juu bado tumadeni, nyumba, nini. Akubia hata Kasabini si do mingi. Kanaishanga haraka. Kwanza kavenye kana kujanga haraka. Na ujua hata hakuna sherehe nimepiga. Lakini kamesonga. Nikaona hapana. Mkoro nikimwacha kwa hii ngoli. Na mkoro mamangu ni wa kanisa. Alafu bado. Saa hii najua hii story najua hata ameiripoti kwa Mungu. Juu najua mkoro wangu akisikia niko kwa ngoli lazima apige magoti. Kajua hapa mkoro nitamtafuta nimtoe kwa hii ngori. Venye tu kutaenda juu nimekula hii do. Lazima nimtoe. Mimi after wiki ya pili nikaenda kwa duka yake. Nikamwambia niaje wewe ni sake. Kuna mtu anataka kukukula. Nini. The following Ulienda tu ukamwambia hivyo point blank. Point blank. Nikamwambia kesho nivutie. Na yeye ni kama bado hiyo kitu ilimuuzia uoga. Na akainunua. Akamnipigia Kasai na siku nyingine. Nikamwambia nipate mahali fulani. Tukabanja nikampatia info yote. Akaniambia na huyu mzee alinipata kwa duka yangu. Nikamwambia ulimwambia nini? Wewe ni kitu ya kwanza ni rafiki ya bibi yake. Na anasema unaingilia familia yake. Acha na familia za wenyewe. Lakini before tufike hapo, mimi ni mtu wangapi? Kwa hivyo ujue ni Mungu tu anakulinda. Juu mimi ni kama amenitumia tu nijue hii story. Kwanza ni amenitoa kwa shida kwanza. Sikumdanganya. Ujue venye tunabanja hivi Kasabini nishakula. Venye tunaongea hivi ka deposit saa hii wewe ni wangu nishakula ka deposit. Unaona aje? Nikamwambia unafaa kukufa. Na mimi sasa mimi si muuaji, mimi sikui. Sasa wewe nijue venye tutasave maisha yako. Mama akaniambia mimi by the way mimi ni rafiki wa huyo mama bibi, sasa bibi ya umse. Na anakujanga kwa duka yangu lakini kutoka leo hata ikuja kwa duka yangu. Lakini nikamwambia na mimi nikiacha hii kazi kuna mtu mwingine atapewa. Wewe utaenda. Unajua siku hizi kuna shida. Sema kijana saa hii amewekelewa hiyo mita kwa meza. Juu mimi unajua hata sijajua nafaa kufanya kazi na pesa ngapi. Lakini sinajua bado kazi ya kusanda msee inakuanga na ganji. Kwa hivyo bado ninajua kimita hivi nitashika. Nikaona sasa hapa kamwambia sasa hapa kitu tutafanya mimi ni naiboy. Hapa lazima tucheze mchezo ya town. Na tuliicheza. Wewe lazima ukufe na utakufa kwa picha. Kitu ya kwanza leo fanya kazi, kesho akufungua duka. Venye tu tulibanja. Sini maisha yake tuna save. Mimi yangu iko at risk so far. Juu mimi niko na kazi. Nikatafuta kagari hivi. Nikamwambia afunge simu sasa. Kazima simu yake lakini anunue line nyingine. Kwa hivyo line sasa ni kubanja. Tunabanja tuna simu. Sasa tunabanja ako Kejani. Lakini sasa Kejani unajua hizi ishi na huku ni town na nyumba anaishi bado ni ya mado. Kwa hivyo inahitaji kulipwa. Na hiyo time bwana yake alikuwa na shida tu ya mwili. Kwa hivyo ni anasimamia kila kitu. Kumbe huyu mama hata akona mtoto wa miezi 4. Kwanza venye nilisikia hivyo, nikaogopa Mungu mara mbili. Nikasema Mungu, enyewe mimi nimelelewa kwa familia yenye inakuogopa juu kwetu wote wameokoka. Na ni kwetu kila mtu ni wa dini.
Isipokuwa mimi maisha inanikibizanga kidogo, wakati mwingine inanitega. Lakini Mungu anisaidie tu. Mtoto wa miezi 4, huyu mama hata amesandwa. Na yeyote tu hata kama ni mimi. Unajua kitu yoyote hata ikue tu asicheze flat. Hata ingiane acheze fiti, asishikwe na mtu. Na unajua saa hii mimi nikikuwekelea kidevu ngumi, unirudishie ngumi, unajua Mungu ameondokea. Unajua ni kwa nini? Si umejiripishia. Na nikikuwekelea kidevu, wewe unyamaze, usafishe, uende tu ucheze chini juu hakuna kitu unaweza nifanyia, niko na nguvu kukushinda. Wewe unajua Mungu ameingilia. Unajua ni kwa nini? Umeshindwa kujiripishia. Na si lazima Mungu akulipishie. Kwa hivyo ujue punishment ya Mungu inakujanga kabaridi. Ni kabarieng tu. Pole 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 pole. Kwa hivyo hata niende miaka 30 itanipata. Si Mungu aweke huyu mtoto miaka 90. Akona miezi 4. Atumie tu njia zake amlinde miaka 90. Unadhania kilio hiyo mtoto miaka 90 utawezana nayo? Hapo ndipo unapatanga umeanza kuvunjika miguu, umeanza kukonda side moja, umeanza kutembea hadi na mdomo. Hiyo ni punishment ya Mungu. Sasa mimi nikaona hiyo kitu hata ikue ni nini sasa. Huyu mama nimeamua. Kwanza nilienda nikaomba Mungu, nikamwambia sasa Mungu juu hii ndio nimeikula. Huyu nitaishi kumlinda. Yes. Najua mimi ni last line of defense ya huyu mama. Kwa hivyo mimi najua huyu mama akiuliwa lazima nikufe. Na before wamuue, mimi watakuwa wameniua. Juu unajua si mimi nahitaji pesa peke yangu, na huyu ni tajiri ako na pesa. Kwa hiyo ni mtu ako na pesa. Mtu ako na kichele. Ni mtu anaweza kupea kazi ya milioni na akulipe. Juu hata mimi hatukusumbuana. Kuna pesa ingine inakuja. Kwani kuna mali pesa inakam. Okay. Kaambia mama, sasa ni mimi napiga hesabu zangu. Wewe fanya hivi, utakufa. Na utakufa na njia moja. Hiyo time bado sikukuwa na kibaya. Nilikuwa natumia katururu. Kibaya ni smartphone. Kinatisha. Kama hiki sasa, hiki ni kibaya bado. Usione kama ni kirahisi. Niko na kichene. Nilikuwa na baki sasa mabaki. Sasa nikaenda nikabai kibaya. Nikamwambia sasa kitu utafanya. Hiyo ni smartphone. Kimkia. Unaona? Si mkia tu, kwanza nilifika bei. Nilikuwa na kitu kibaya kitu kadhati hivi. Kwanza kinatisha, kinachukua mboto, inatoa hadi kanywele. Unaona? Hadi kapimpo hivi. Sasa nikaambia bazeng, mboka bado nimerudi sasa. Kwanza kwa ubaya. Huyu mama venye nimeona, nimejua mahali penye anaishi, nimetrack movement zake, anafunganga duka saa 4 hivi. Najua siku hizi kunakaa kunyesha. Unajua March kuna venye kuna nyeshanga. Sasa tuko mid March. Kwa hivyo nitangojea juu kuna nyesha usiku, hakuna watu wamekimbizwa na mvua, tutaifanya kama robbery. Wewe utasikia tua. Ujue mkoro wako amesafisha. Lakini bado hizo tua nitatoa wapi na bunduki sina. Kwa hivyo nilijua matua haziwezi kuwa. Plan B. Sasa yangu nikamwambia yeye anagoja tu kama robbery. Lakini sasa nimechona na mama, sasa mama huyo sasa mwenye nafaa kuua. Juu sasa tushapatana na amezima simu. Kwa hivyo ujue siku ya kwanza venye alizima simu, the first day, nilienda nikatafuta kagari. Sasa akulikuwa alifunga duka kitu kama Thursday. Tukakaa Friday na Saturday na Sunday. Sinisha alert huyu nimemaliza kazi. Kwa hivyo kuna mtu bado anamfuata. Anashinda kwa kale kaduka akizunguka. Anaangalia. Kwa hivyo ujue nimetafuta makifunguo zinatoshana hivi. Mwambie hata ndio kifunguo yake ya duka. Anazunguka. Kwa hivyo nishajua huyu bado hata amejaribu labda mtu ampigie simu anasikia kwa mteja. Na nikamwambia make sure unaona hao marafiki wa hiyo area juu kuna watu wanaongea na wewe. Make sure hakuna mtu anajua kwenye huko. Hakuna mtu alingam kwenye yako. Lakini ako kijani hiyo tu town. Na simi tunabanja tuna kasimu kingine ametafuta laini. Kwa hivyo tulitoka na kakirai fulani. Tukaingia kwa kabushi fulani. Nikatoa kamba za viatu.
Sasa nikamfunga na hizo kamba za ndula hivi. Akaanza kujifanya ka video anaomba msamaha, rada sijui nini. Lakini hakuna mama anajua kukufa kama huyo. Si mwisho alidedi. Lakini kwa picha, ukicheki sasa mimi nikatafuta, unajua bado juu ya watu, kuna cup fulani kana kuanga na si kamoja huko Play Store, ukiingia kwa hiyo soko kako kakusunda maboto na mavida, nikazisunda huko. Nilienda nikatolea bazenga, alikuwa anacheka naanguka chini. Ni rafiki yangu wewe ni mkali. Na huyu mama ni amenisumbua. Ametumia pesa yangu kitu zaidi ya milioni 3. Nikamwambia si nimemaliza kazi ya kelea kichere hapa. Hiyo siku wako nijenga ganji. The following day mchana akaniambia tupatane mchana. Pale nikaingia kwa kirai, nikaokota kaso. Nikavutia ule mokoro. Toka kabaridi. Kwa Maria anaishi ni kwa town, alikuwa anaishi saa hii sijui, lakini hiyo wakati kuna kichuo kinatokea nyuma sasa Wayakiwe. Tukapatana kwa petrol station ka connect to Kabete police station, kanaitwa Kobil. Nikamwambia hapa niko na kaso. Hii so ni yako, juu ni ya maisha yako. Lakini before nifike, kuna mahali nimeruka. Wewe nikumbushi. Sasa wapi? Before wakati nilipewa hii kazi nilienda Kabete. Nikapata OCS. Sasa hiyo ni retired sasa hii. Alikuwa tu morio wangu. Nikamwambia sasa hii hapa hivi OCS kuna kazi nimepewa na nimepewa na rafiki yako. Na kazi yenye nafaa kuua mama fulani. Sasa unataka tufanye aje? Na kitu ya kwanza kitu unafanya ulinde maisha yangu. OCS nikaona hapa. The first thing angefanya si nikuripoti. Juu nimekaa si nikuripoti. OCS tukiwa kwa ofisi aliniambia wewe utafanya hivi. Nikamwambia mimi nilikuwa nimefikiria kuengage yule mama. Juu kitu ya kwanza bado. Sasa hiyo time hata sikuwa nimekula ka 70. The following day ndio nilikula ka 70. Juu yeye aliniambia kitu unafaa kufanya ni na naongea hivyo ni ukweli. Unajua hakuna kitu unajua siku hizi watu wanakananga vitu. Lakini nakwambia ni ukweli. Nakwambia hivyo juu inanihusu na nataka kitu niondokee kwa maisha yangu. Nataka kuconcentrate na maisha yangu, nimepoteza wakati mwingi sana. Kitu tutafanya, utaenda hapo usiku. Mkisha kuwa na hivi nitakuwa lati. Ukuje tu useme ati huyu ananiambia tu. Namwambia nikisema hivyo utakuwa na ushahidi mgani? Anataka yeye alikuwa na retire in 2 months. Juu retire May. Na tuko hata ni 1.5 juu tulikuwa mid March na retire May ya hii mwaka. Nikaona huyu ni kama anatafuta ka retirement plan. Kwa hivyo nikaona na nikamwambia si niengage juu mama mara moja. Akaniambia usimuengage. Nikaona hapa hakuna ushahidi. Kwa hivyo the only thing unaweza track ni signal yangu na wapatana. Lakini si tushaipatana mara mingi. Kwa hivyo hakuna kitu tunaongelelea hivyo, unaona? Nikaona hapa mimi namuokolea kimimi. Juu kama nimeengage serikali na huyu mtu ndiye anasimamia station na nimeona kuenda hivyo. Kwa hivyo mimi nilimuokolea kimimi. Sasa tulikuwa tumefika wapi? Mko pale kwa Kachum. Ama nipo kwa Kobil. Sasa tunagawana kichele sasa. Mama hiyo time si hapa hivi tuko na kaso. Nikamwambia kitu utafanya, wewe unarudi kwenu Meru. Nikamhesabia niko na kaso, tulikuwa 3. Mwingine sitamtaja. Juu nilikuwa namtumia kurichi huyu mama. Mimi kitu ya kwanza si lazima nijijali. Unaona? Nikapiga mama ka 40. Na sisi tumebaki na ka 60 si tukakula 30. Juu kitu ya kwanza lazima tungemwangalia kwanza by the way. Juu bado simboka ni yake. Sasa ilikuwa yangu, lakini sasa ni yangu na yeye. Kwa hivyo sasa nimekula pesa ngapi? 100. 170. Kwani ukumbuki kale ka 70 kapale wewe? 170. Nikaambiwa si bado nitapangwa the following day. Kwa hivyo mama nikamwambia utarauka mapema. Before watu warauke, hata heri uamke saa 10. Usiambie bwana yako unaenda wapi. Kwa hivyo juu bwana yake hiyo time tungemwambia story na yasiende aropoke. Kwa hivyo alitoka Kabarieng, Ngware. Nilikuwa nampigia ananiambia ako Meru. Kamwambia wewe Medi huko.
Si hiyo do ununue ng'ombe na huko sasa nayo kuwe mfugaji. Kwani lazima ukae Nairobi? Ukikaa huku utakufa. The following day tukakaa sijajengwa. Hiyo siku ingine tukapikwa kichuchu. Hiyo ni asikichwani. Nikamsukumia kimbao. Asi tukakula ka 15. Sasa unajua basi sasa niko na mbogi ya mtu 3. Ukitaka mzuri kwa hii maisha, usikuwa ikuwa na tamaa. Tamaa ni tumepiga shughuli na wewe, lakini juu mimi ndio najengwa, mimi nataka nibaki na keki yote. Kila mtu anamkatia keki yake. Hata ile time utatafuta huyo mama atakupatia tu hiyo story. Sasa nilikuwa naendea, si unajua sasa na bango watapangwa tu kabaridi tu. Sasa mimi nikiendea Kichere na kubukanga, sasa nikienda kumaliziwa. Kwa bahati mbaya shetani ushindwe juu, si hesabu haikuingiana venye nilikuwa nataka. Mwanaume alisimamisha gari yake, aliniona usiku, nilikuwa nimetoka Ngara. So far 170 plus 50 220. Aka 220 sasa. Sasa tuko 220 by the way, ni kama unateremka na hesabu mzuri sana. Ilikuwa sasa mimi sikubuki date, wachana na madate wewe, si ndio? Ilikuwa nikitoka tu jiji, nikashuka pale Odhere Duboini hapo Kiraonda. Nikisonga hivi kabezi kake kakopo mbele. Msee, sijui kama alikuwa anafanya delivery juu kuna venye anauzanga hizi pombe za makali, anauzia mabuku la bigi hivi na wholesale. Ni mtu mwenyewe, mtu bado mzuri. Akaniambia ukufanya kazi. Kumbe na mama sijui ni simu alifungulia ama either. Okay, hata ukisikia kuna mtu anataka kukukula hata utakuwa frustrated. Juu kitu ya kwanza ameenda kwa ameambia watu wao, hii kitu hatuwezi report. Unajua ni kwa nini? Na silikuwa nimeongea na OCS. Na mimi juu ni rafiki yangu. Unajua hata wewe uko na marafiki. Juu okay, kila mtu anakuanga, kila mtu ako na maisha yake, si ndio? Lakini OCS kitu ya kwanza mimi kwangu ni kama baba. Is like a father to me. Nikamwambia enda ninakuja na hapo. Wewe unadhania naweza enda? Sasa ndio sijaendea Kichere kutoka hapo. Kwa hivyo sasa nimeanza kuongea na mama. Kwa hivyo kitu nilifanya sasa, I had to add communication with immediate effect from everybody. Nikatafuta kalaini kengine, nikawakula blocks. Hiyo nimemtuma, nimemsafirisha huko Ocha. Na si mimi sasa ndiko hapa mjini sasa. Kwa hivyo najua sasa huyu akiwa kosi watu wao watamlinda. Si wanajua ngori zao. Kwa hivyo I think ni frustration. Hata mimi kama saa hii venye sasa tumekaa hii miaka 2 hatujaienda kuripoti. Juu bado hata si tulishtuka. Lakini tumemaliza miaka 2. Hiyo maneno Peter ametueleza ni ya ukweli kwamba alikuwa ametumwa. Yes. Akueliminate. Ukweli alikuwa ameniambia hivyo, alikuwa ametumwa. Akakuja nilikuwa na duka. Akakuja kwa duka yangu kunitafuta juu hata sikuwa namjua, hata yeye ni kama alikuwa ananijua. Akakuja akaniambia nataka kukuona. Nikamuuliza ni nini mbaya? Sasa unaona anashindwa ni nini ananiuliza. Aya, akaniambia tupatane place fulani. Na hapo hivyo kwetu nikaenda tukapatana na yeye. So ndio akaanza kunieleza maneno yenye iko kwenye nimetumwa aniue. Ndio akaanza kuniambia ati mimi ni rafiki ya bibi yake. Sasa alikugawia pesa. Alinigawia pesa. So alikuwa anataka nitaka kabisa niachane na maisha ya watu wake. Saa hizi una feel kama uko safe? Saa hizi bado basi feel kama niko safe juu after hiyo time venye tumeplan hiyo mambo tukaenda akajifanya hata tulienda bado na mtoto. Tukaenda nikajifanya akanifunga miguu na mikono akajifanya ameniua. Sasa after that time sasa ndio nikapotea, nikazima simu zangu, nikaenda ushago nikajificha. Hata kazi sasa ikakaa hivyo. So after nimekaa kama 1 month hivi na kitu ndio nilifikiria sasa nitakaaje kama nimejificha juu ya mtu. Ndio nirudi sasa nikarudi hata kama bado naogopanga. Nahofia maisha yangu sana. Hadi leo. Na mbona wewe hukuenda kuripoti kwa polisi ama ulienda? Sikuenda. Hata niambia nisiende cause unajua sasa huyu mwanaume ako na pesa mingi na anatumia pesa kwa kila kitu. So niliogopa kwenda kuniju, niliona nikienda itakuwa kazi ya nini. Abiri juu anajuana
polisi wote wa huko kwenye tunaishi. Okay. Yeah. Nilikuwa nataka kusikia kutoka kwako pia. Yeah. Tuko mwaka gani? 2026. 2020. Kwa hivyo ni mbili. By the way tunaenda mbili, sio kwa Januari. Mimi sasa tunaongelea sasa last year. Sasa turuke huko kwote. Turuke miaka 2. Sasa ni kama movie. Si kuna venye nakimbianga kidogo. Sasa tumekimbia miaka 2. Na ni kweli ananisaka. Jumi kuna venye tu nilikuwa huyu mwenye alikuwa amekupea kazi anakutafuta. Sasa si nikajua sasa wakati wangu wa kwenda umefika. Na yeye mama na yeye bado kuna venye alijipanga akarudi, kaduka kanafunguliwa lakini si yeye. Ameweka mtu pale lakini unajua sasa yeye ni kijani. Hezi toka. Miaka 2 lazima itabidi tu umekasi. Ukitoka ujui nani adui yako. Kaa kwa nyumba juu utakufa nani. Nilimwambia juu umeamua kurudi Nairobi, itabidi nawe ujichunge. Mimi siwezi kuwa bodyguard yako. Juu unajua bodyguard ndiye anakufanga wa kwanza. Mimi sitaki kukufa wa kwanza. Juu nimekwambia adui yako ni nani na unamjua. Unajua unafaa kukufa, sijakuua. Nimekula pesa ya wenyewe, sijakuua. Kwa hivyo hata ujue hata mimi nafaa kukufa. Kwa hivyo sasa ujue mimi ni kusafisha kitu ya kwanza. Another thing, ongea na watu wenu wakulinde na uombe Mungu wako. Mungu ni wetu wote. Kwa hivyo venye unamripoti kwa Mungu hata mimi namripoti pia. Of which sina apology yoyote ya kumake. Mimi najua kuna kitu inaitangwa obtaining. Kwa hivyo mimi nilikula doya. Na si kukula. The money that was meant kueliminate mtu, mimi nilipatia hiyo pesa purpose because wewe unaweza value life ya mtu. Life ya mtu iko na value. Haina. Wewe unajua huwezi iwekea value. Huwezi wekea life value, si ndio? Kwa hivyo saa hii nikuulize, pesa inaweza tafuta maisha inaweza tafuta pesa? Haiwezi. Inaweza. Haiwezi tafuta pesa na maisha ya mtu. Maisha inaweza tafuta pesa. Ukiwa uhai unaweza tafuta pesa. That is hivyo ndivyo namaanisha. Lakini pesa haiwezi tafuta maisha. Saa hii wewe si dead tuanze kuchanga urudi uhai. Hauwezi, si ndio? Kwa hivyo mimi kitu niliangalia, niliona hii pesa haiwezi tafuta maisha. Lakini maisha inaweza tafuta pesa. Pole wewe mwenye ulinipea mboka. Na hii mboka yenye ulinipea si kufanya. Lakini nilitumia kichele yako. Kwa hivyo hiyo inaitangwa obtaining. Umeshika? Obtaining si unaweza shtaki mtu. Mimi na admit nilitumia do na purpose yenye haikufaa itumike. Unaona? Kwa hivyo mimi siwezi yua kwetu watu wagi. Unaona? Yes. Kwa hivyo atafute mtu mwingine wa kufanya hizo kazi. Kuja hapa. Tukuje sasa last year. Ka December 2025 mwaka ikikatika. Nimeanza kusakwa. Na kusakwa ni anatumia wale watu wanajua wanaweza nipata. Unajua saa kanamba bado namba yangu sipeangi watu ovyo ovyo. Kulingana na sasa nimeanza kuepa ile town. Staki stories za hiyo town. Hiyo miaka 2 wewe ulikuwa wapi? Hii mjini ni kubwa wewe. Okay. Lakini hii mjini ulikuwa mafichoni. Si nimejisunda. Nimejisunda juu sijui natafutwa na nani. Na sijui nani anaweza nikula. Okay. Juu mimi najua bado unafaa kwenda. Hata madhamira zangu zinaniambia si kuzuri. Nikajua ukiona ninasakwa ni kubaya. Nikasakwa. Lakini nikaenda nikaambia mkoro wangu, nikaambia msiz, mjue mimi ni anytime mjue mimi bado naweza waondokea. Na kuondokea. Hii utaweka kwa video uonyeshe watu ulinipea kahawa. Hapa si kubaya. Lakini ninaambia sasa mimi nimekula kichomu hivi, nikapanda na ubazeng. Tukagoteana. Bazeng dada, niko smart. Kwa nini umenitoroka hivyo? Kwanza niambia wewe ni rafiki yangu. Nikajiuliza, how fast nimekuwa rafiki yako? Wewe unataka kunisuka niingie box. Na nitakutafuta. Ngambia namba yako iko kwa hii simu yangu, si nitakusaka tu. Iko. Wewe unadhania mimi naweza msaka? Mimi siwezi. Tukagoteana tu juu tushapatana utafanya nini? Na ni mchana. Oza rada. Lakini tulibanja tu kabaridi. Lakini nataka tuondokeane tu haraka. Takusaka. Mwaka imesonga.
na ikaenda ikiendanga. Okay. Wacha nikuangalilie ilikuwa tarehe ngapi. Akanivuta. Si tunaongea kuhusu December last year. Si sasa mwaka imesonga imeenda ikiendanga. Okay. Si amenitafuta na mimi simtafuti. Okay. Na ninaenda kuna place naendeanga kununua longi. Kuna kijana fulani sasa mwenye kwa kazi yake. Alikuja mbio. Kaniambia mzee anakusaka. Kamwambia ninajua hivyo. Kaniambia nimpe namba. Wewe niko na namba yake nitampigia. Sijui kama anajua mashughuli zangu na huo Bazeng ni gani. Na hata yeye aliona bado sijafurahia. Lakini niko na campaign juu najua bado chenye kinafanya nitafutwe hapa. Hii ni kifo bado inanikujia. Lakini nikauliza until when? Until when? Mimi sijui venye alipata namba yangu. Leo ni siku gani? Leo ni Friday. Wacha hii Saturday imeisha. Kwa hivyo leo ni tarehe ngapi? Leo ni 30th. Leo ni 30th, si ndio? Na situkuje 30th, kesho ni 31st. Toa siku 7. 24. Toa siku zingine 7. 17. Ilikuwa ni hiyo siku. Kulikuwa ni Saturday. Wacha tunateremka tu na. Unajua heri kuongea kitu yenye iko. Ni siku ati ni mizengo hapa na kuambia. Alinipigia date 17 usiku. Na hiyo date alinipigia ndio tukabanja na yeye. Kaniambia ni msake, nikamwambia nitamsaka. Na tumekaa Sunday. Sasa Saturday, silikuwa Saturday ni usiku. Tukaruka Sunday. Sasa nimeanza kuengage wasee, sinajua ninaenda. Na ni sahi niko tayari. Juu sasa kitu moja kuna kitu niliambia Mungu, unaona huyu mama. Juu mama nilikula hii do. Huyu nitamprotect hadi na maisha yangu. Juu kitu ya kwanza ndio aende lazima niende. Tukaruka Monday. Nikashinda. Jioni nikasema hapana. Nikaenda kwa simu yangu nikadial namba. Mzing, rada. Nikamwambia niko fit. Hata mimi niko best. Lakini leo ni Monday. Ninakutafuta. Sitakuja leo. Niko na kashughuli nafanya. Nimpigie saa 3 ya usiku. Sitakuja kesho. Ni Tuesday. Nitakuja Wednesday. Unajua sijui venye amejipanga. Sinataka ndio ajipange kama ni kwenda niende hiyo siku. Lakini nishavutia sasa. Huyu mama nimeenda sasa hata siku nyingine namba yake. Sasa nishaenda nimemtafuta. Tukaongea naye nikamwambia sasa tunasakwa. Watch your movements. Kama ni kwa nyumba kaa kwa nyumba, ndio nikwambie kenye kinakulana. Wacha mimi niende kwanza. Nikikuliwa, wewe toroka ujue hata utakufa. Kwa hivyo sasa mimi nikajitolea, wacha mimi si hata kuna polisi, ni polisi ama ni wako huko Haiti na wanakufa na si wa Kenya. Watu wenye wako huko si wa Kenya, si wanalinda maisha. Nikaona wacha mimi natokea hapa hivi kijeshi. Sijabeba chochote, lakini bado nimeenda na mjeshi. Wewe kitu utafanya, watch over my movement. Macho yako isitoke kwangu. Umeshika? Na ukuwe tu ukiniangalia tu na kasimu. Ukiona kitu yote fishe hivi, anza kurekodi. Sinafaa niende Wednesday usiku. Tunafaa kupatana usiku. Mimi akili yangu ikapiga haraka. Si umejipanga? Lazima kitu ya kwanza nipague hiyo mpango yako yote. Nilivuta Wednesday mchana. Bazeng rada kwanza kajioni. Niko fiti. Mimi niko na kashughuli nafaa niende Nakuru. Unaona aje? Mimi tutapatana leo. 6 uko wapi? 6 nitakuwa nimelala, niko na siku 3 sijalala. Na kitu ka saa 1 hivi na nusu sitakuwa. Nikamuuliza na saa hii? Kaniambia saa hii niko. Acha nichukue kisenke nikam. Kwa hivyo saa hiyo najua hujajipanga. Chua si nimeenda. Sasa the best way to defend yourself is to attack. So nilienda nimemuattack na story ya huyu mama. Unajua pause kwanza. Usiniambie kitu ya story nyingine, tumalize chenye kitu tulikuwa tunafanya kwanza. Saa hiyo kateje kangu ka on record. Chua kakombosho. Kana rekodia hapo. Ndizo hizi ulinitumia. Na si ndizo hizo sasa. Kwa hivyo kitu tunabanja iko. Kwa hivyo nikajua tunabanja. Kwa hivyo kitu ya kwanza tukiongea nikamwambia mimi sikuua ule mama. Unajua kwani sikumuua?
Kitu ya kwanza mimi sitaki kukosana na Mungu. Kitu ya kwanza mama alikuwa na mtoto wa miezi 4. Wewe unaweza nyonyesha? Hawezi nyonyesha, si ndio? Kama huwezi nyonyesha na mimi siwezi nyonyesha. Ulikuwa unataka huyo mtoto anyonyeshwe na nani? Na hiyo time baba yake hata ulikuwa unaona alikuwa mgonjwa kidogo. Kama kichwa yake ilikuwa na kashida. Ulikuwa unataka mimi nifanye. Mbona unanifanyisha kazi mbaya? Mimi naogopa Mungu. Na ndio uende mzuri na Mungu, ogopa watoto wewe. Kwa hivyo ndio maana sikufanya mboka yako. Sasa unajua kwa nini narudia ile story? Ndio in case kikiwahi umana, si hata yeye ameadmit alikuwa amenichora mboka. Juu hiyo wakati sikuwa na evidence, ndio yeye ailete. Unarada? Sasa tukabanja. Kaniambia sasa oga hiyo story mikono. Hiyo iliisha. Sasa kitu imenileta hapa ni kitu kingine tofauti. Kamuuliza kitu gani? Kaniambia mimi venye nilikwambia niliachana na bibi yangu. Lakini kuna pasta fulani anaombeanga watu. Ni Mokorino. Mokorino anaitanga waje na Kizungu? Tunaona tu Mokorino. Ananga jina ya Kizungu? Wacha tuachane nayo kama hana. Mokorino simjui. Najua simjui. Nimepewa kazi ya kumuua sasa. Kwa nini? Si anaombeanga watu. Na juu ya kuombea watu, in the process ya kuombea watu ni kama bibi yake alikuja pale. Na si walioana wanaishi nyumba moja. Na juu ya kuoana, si ile kesi ya defilement nilifikia nikasikia iliisha yenye ilikuwa sasa huyu auliwe. Venye kulienda hata sitaki kujua hiyo wakati. Sasa si niko na kashughuli kingine. Na sasa haka kanatakikana kafanywe haraka. Huyu Mokorino ni mwanaume. Mokorino lazima kuwe ni mwanaume juu mwanaume ameoa bibi ya huyu sasa. Wamestaki huyu mzee, wanataka wagawane mali. Okay. Kwa hivyo kama wewe ni utaitwa iende. Ndiko yata hapa direct. Ogo ni umeamua akufe. Juu hapa hakuna kitu kingine todolekea gori odo. Milioni 1 huwezi kosa. Na hii kazi unataka kutoa pesa ngapi? Nita mwezi na usipenichapa sana. Kwa nini hiyo kitu umetoa for saving? Sasa sasa hii miaka imeenda sana. Hii ni mwaka ya 2024, 2025. Gharama ya maisha imepanda. Toa shilingi 1850. Bana, mwagi vitu ngapi sio waitu wewe. Wewe 750 mwa 770 mwangi. Unilipe 600 na kila mwezi unanipea shilingi 1000. Mwisho wa mwezi nikimaliza kazi. Nikuimenyamazia kama miezi 2, wazia hapo unipe mwaka mmoja. Hapana. Hapana, kama ndio mwa for 70 na mimi kila mtu wa mwezi nitakuandikia kidogo 10 kama mashini yangu. Kila mwezi. Wewe usumbua na wewe. Kila mtu wa mwezi nikilipa wale wengine kila ngilikumu yako. Fanya hivi fanya hivi. Kwa hivyo tuliongea. Nikamwambia huyo Mokorino uko na namba yake? Kaniambia ako nayo. Na picha hana, si ndio? Kaniambia fanya hivi, mimi nitakuja tuongee. Si nimerekodi nimesikia si mimi nataka kukufa. Sitaki shughuli sasa. Kaambiwa hapana. Tuingie kwa gari. Tuingie kwa ile field yangu, nikupeleke nikuonyeshe anaishi plot gani. Kitu utafanya, utachukua kanyumba huko. Nikamwambia mimi sitachukua nyumba. Si kuna watu wanararanga nje huko. Sitaenda nijipendekeze kwa mtu mmoja. Wewe ulipe kila kitu. Nikomboe nyumba. Niweke mtu huko. Sitajifanya ndugu yangu namtembelea. Niende niombewe na wagedhomo. Kwanza ni mung'amu kwanza. Nimuite maombi sasa tumisande. Kwa hivyo tukaingia kwa gari. Kwa hivyo jua nimekata kare rekodi ka kwanza. Sasa tumeingia season 2. Vigilante ako kazi. Na sasa hii kazi anaenda kuua mtu wajui. Hii ni mission nyingine anatumwa. Nikapelekwa tukapiga raundi. Kuna karodi pale ukienda ukitoka ukiwa Naivasha Road ndio utoke ukiwa Uthiru. Naivasha Road inatoka Kawangware. Inapita Uthiru katikati. Ina join sasa highway Wayakiwe. Sasa before viki hapo kuna karodi inachukuanga una branch. Kanaitwa tunaitanga kabarabara kakwenda kwa Mete, kulikuwa unaitwa kwa Mete. Anaenda na Kopa. Unaenda hapo tukaingia hivyo.
tukibanja tu. Sasa tume reconcile sasa. Hakuulizi kuhusu zile pesa zile za mwanzo. Sasa pale ameniambia nioge mikono, kuna shughuli nyingine. Lakini mimi si fala. Naiboy si fala. Kwa hivyo nimemwambia kitu ya kwanza, ujue sasa mimi wewe una deal na adui yako, mimi ni adui yako. Kwa hivyo usianze kufikiria ati wewe nimekuwa rafiki yako haraka hivyo. Okay. Kwa hivyo kama ni kazi tufanye. Kwa hivyo sasa shughuli yenye niko nayo hapa, hii sasa hii mboka, lazima nitii kwanza na nijue huyu Mugithomo ni nani. Nikapelekwa, nikaambiwa plot ni hii. Kaplot tu kama mabati. Ni kama huyo Bazeng Mugithomo na huyo bibia huyo ni former. Lakini watoto si huyu mzai, hata watoto wanaenda wakiongea naye na simu wanampigia, kwa hivyo watoto wanashughulika nao vizuri. Wanakaa huko, wanaendea watoto wanawaleta. Kwa hivyo Wagithomo ni mama tu, anakujisikizia huko tu. Simjui jina. Sijai muona. Hata huyu bibi yake sijai muona. Lakini sasa nimekubali mboka. Lakini si mboka nafanya. Kitu ya kwanza sasa nikamwambia acha nikupigie hesabu. Ile hesabu nakupigia ni hapa. Ndio ya kutafuta kanyumba. Ndio hizo mabedding na nini na nini na nini. Lakini kesho nikuletee hesabu. Sasa nimeanza kukua kina. Kuna biashara tunapatana usiku. Shughuli zote ni mchana. The following day, ngolio, rada Bazeng, nini. Pale. Na hapo nyuma kwa hiyo kichuo, tukapatana. Nikamwambia nimepiga hesabu, nimeona kama nika 17k hivi. Lakini wewe huwezi niacha hivyo, sio nipige kambao. Ndio angalau hata mimi nibaki kama ndume, niende huko niitishe kakichwa, masupu, miguu hivi, hata mimi bado nione kama nilikuwa kazi na natafuta mse wa kazi. Haraka aje nilikuwa na kambao. Nikaona kumbe ni kweli uko serious. Nikaona hii kazi yenyewe bado nikiondokea, juu mimi siwezi ua. Kuna mtu atakubali hii kazi. Juu sasa ile ingine nilikuwa kama nilikuwa number 4, hii niko number 1. Na nikiondokea sikutakuja number 2 na 3 na 4. Kwa hivyo mwenye nafaa kuua saa hii simjui. Lakini yako. Sasa nyumba ulitafuta? Ulitafuta nyumba? Mimi sikutafuta nyumba. Okay. Kitu nilifanya, mimi nilipiga ngoli, nikajua siwezi enda Kabete. Si nalipanga toro huko. Si nikaongea DCI headquarter, nikasamoniwa. Nikaenda nikakaa huko. Kwanza DCI kwanza niko smart huko. Nilikuwa na kanyanga carpet inakaa hivi. Nikakaa huko 3 hours, tukabanja hiyo story na si wako nayo. Na si waliniambia watanipigia. Saa hii mimi hawajanipigia. Okay. Sasa mtazamaji anajiuliza ni kwa nini huyo mtu alikutafuta wewe? I think alikuwa anatafuta mtu mwenye ako streetwise. Kwa streetwise, alafu labda jua frustration na kupoteza pesa, alikuwa anatafuta mtu wako. Mimi sijaiua. Lakini si hata ati kusema hata mimi bado hapo labda sijai toka mtu. Wewe si assassin. I'm not an assassin. Na kama ningekuwa assassin, si ningekula hii do ya huyo mama. So ni kwa nini alikutafuta wewe? I think ile kitu alifaa anitafutia. One thing, kitu ya kwanza, si ati mimi sijai toka mtu. Nani hapa kwa hii duniani hajaifanya kitu? Either maybe ushaikula kitu ya mtu. Ama ushaikuwa bado unajua bado na hapo hivyo nikiwa sasa mimi ni Bazeng. Kuna time bado nikuanga kiboy hivi, sikukuwa na second thought. Kwa hivyo kuna venye bado ningekutoka. Unaona? Kwa hivyo walikuwa najua bado si ati hata mimi na hapo hivyo before nijijue. Si ati kuna venye bado ati bado hata mimi ningekuwa mtu mrahisi. Unaona? Lakini mimi sijui buduki ni nini, mimi sijai kuwa na buduki. Okay. Unaona? Lakini kiakili matikitaka za mjini. Unajua bado matikitaka bado nilikuanga sawa. Unaona? Kwa hivyo hii Nairobi pia kulingana na venye mimi nilitokea Nairobi nikiwa ka 16 years. Kwa hivyo naijua fiti. Najua nachukua inipeleke, itachukua hiyo nipeleke wapi, itakaa kwangu iende wapi, unaona? Kwa hivyo labda ananijua. Unaona bado tusifa, si unaona?
Kwa hivyo si ati aning'am bado. Hata ukisikia kwa records venye tunaongea na huo msee, si ati ni mtu anijui, si unaona? Kwa hivyo kitu moja, mimi nimekuja hapa, tunaongea story ya kulinda life yenye sijui. Okay. The first one I did. The second one mimi sitafanya. Mimi niko na maisha yangu, nataka kushughulika na maisha yangu. Hapa Kenya kuna watu wanaitangwa mostly sahi cops wengi, date ni wengi sana. Na si kusema hata mimi sitauliwa. Ni any time hata sahi tutaongea hapa, na ni any time hata mimi usikie nimekula risasi. Na sasa nikuulize Moss. Hauogopei maisha yako such that unatokea openly kuzungumzia hayo mambo? Si hata nisipoongea si nitakufa. Sasa nikuulize. Tuongee hii, nitakufa. Tusipoongea, nitakufa. Si ndio? Baada ni shida nikitengeneza tu story podcast ati nikitumia fulani fulani. Hii series iko na mimi. Na ndio sasa hata nikiondokea si mko na siri. Si uko na evidence. Si DCI wako na evidence. Si kuna watu wengine nimepatia evidence. Kwa hivyo nikiondokea, hakuna, wacha nikwambie, unaona hapa Kenya story inakuanga hapa Kenya. Ukisema maisha yako iko hatarini, hakuna mtu anakulidanga. Unaona? Lakini ukidedi wanatokeanga mbio kusema alikuwa amesema maisha yake inaenda ama ako hatarini. Unaona? Ama angeuliwa. Sasa ndio hapo wanaanzanga ku piece together to information tunafanya. Sasa nikuulize, nimeenda DCI, nimesamoniwa, nimekaa huko, they have the information, they have never called me, they have never acted, they know the story, wanajua huyo mwanamke maisha yake iko hatarini, wanajua nisipofanya kazi ya kuassassinate huyu msee, huyu mwenye anafaa kukufa. Kwa hivyo atauliwa na mtu mwingine. Mwenye si mimi, si ndio? Kwa hivyo si wanajua anafaa kukufa. Unaona kama kuna wewe saa hii hakuna kitu ina happen. Lakini unaona akikufa, watu watatokea wanasiasa because they want podium. Unaona? Wanajifanya ni kama wana express anger. Na hiyo ni pretending, unaona? Kwa hivyo mimi najua nitadedi. Na sitadedi juu mimi ni mgonjwa. Mimi si mgonjwa. Mimi niko very fit. Unaona? Mimi kitu ya kwanza sisemi ati mimi sitaishi maisha ya kushinda nikijificha. Sibadilishi namba. Na sinjisudi tena. Hiyo kitu sitafanya. Unaona kitu ya kwanza? Mimi najua utajiri na kujanga. Lakini utajiri kujangi hivyo unafikiria. Easy come, easy go. Unaona hii mikono yangu venye unaiona? Hii yangu haijaiua, haina damu. Na nikiua, si nimeweka damu kwa mikono yangu. Unadhani hiyo pesa nitaikula na amani? Mimi sitaki kukula pesa ati saa hii ati nikienda nikipima kanyama mahali, mkolino lishingwa na katika, lakini nakula hiyo do. Mimi kitu moja mimi naweza ifikie wenye wanahusikanga. I have done my best. I have saved a life and there is another life to be saved. They have the information. Wanaweza fanya venye wanataka. Mimi nimechoka. Nimechoka na kitu moja gani hiyo? Kushinda nikijificha. Okay. Unaona? Hiyo kazi ati inakuanga kwa movie ati nimetoka hii nchi nimeenda hii town nimeenda. I don't have resources za kushinda nikijificha. Sina. Kwa hivyo kitu moja. Huyo mtu wa DCI anaitangwa aje? Director. Huyu bigi. Naweza banja naye kwa kamera. Mtaje jina? Hapa. Anaitangwa aje? Anaitwa DCI. Mohamed something. Amin. Mohamed Amin na the rest. Unaona? I know one thing. Nirudie. Asikie mzuri. Niongee Kizungu. Bado Kizungu niko sawa. Mohamed Amin na the rest wenye wanakuanga kwa DCI. I gave you the information. You have it. I did my best. I saved the first life. The second one, I give you the information. Ni yenu kusave. Mkisikia mtalinda, hiyo ni yenu. Msikia mtalinda, hapa ni Kenya. Dati cops ni wengi. Najua naweza kufa anytime. Juu, mimi sijifichi tena. Sijifichi. Mimi, sitajificha tena. Na unaona mwenye ako tayari kuniua, juu najua nitakufa. Na nisipokufa hii wakati,
Si bado itafika wakati wa Mungu. Kwa hivyo si nitaondokea. Na kuna mtu ataishi kwa hii dunia milele. Kwa hivyo hapa Kenya, I'm not requesting to live in Kenya. I'm demanding either to live in Kenya, number one, kama nimekosa, to live in Kenya in prison alive. Meshika. Ama to live in Kenya alive, unaona, bila kushinda nikijificha. Ama kulinda maisha ya mtu ni makosa. Si makosa. Kupewa kazi ukose kuua ni makosa. Si makosa. Kupewa kazi nyingine ya kuua ukose kuua ni makosa. Na sasa atakupea kazi nyingine. Sasa mi kazi nimepewa, nikiua huyu Mokolino, nitakuwa nikiendea mshahara, nimelipwa kazi na mbogi yenye tunafanya. Lakini kila mwisho wa mwezi nitakuwa nikiendea shilingi 10,000. Watu wengine kwa hivyo hiyo sifanyii kazi, lakini si ni bait. Kama mama yangu hawezi nipea hiyo pesa, ama ndugu yangu mwisho wa mwezi na jamanyia kazi, taendea mwezi wa kwanza, niendea wa pili, kuja hapa ndugu hii. Mimi ni ndugu yako, niache kichwa hapo. Lakini sasa mimi sitaki kilio, mimi sitaki kukosana na Mungu. Unaona hata saa hii ukue ni chokora, hauna familia. Ama wewe ni nani, hauna maana saa hii kwa hii life. Ukidedi kuna pain. Inakuwa inflicted kwa mama, ndugu, familia na nini. Hiyo kilio ikililiwa sitafikia Mungu. Mimi unataka niishi maisha ya kushinda tu huku nikihangaika juu Mungu ananilipisha. Kwa hivyo wacha niishi na shida. Sitaki pesa ya kuua. Unaona wakati wa Mungu ukifika, basi ataniletea kichele yangu. Umeshika? Yes. Kwa hivyo kitu moja ninajua, naweza enda anytime. Hiyo nairudia. Na ile siku nitaenda nitoke hii duniani, either by nature, by being assassinated, because for now hiyo ndio the easiest way. Hiyo najua, hiyo ni lazima. Acha nikuulize. Hiyo najua siruki. Acha nikuulize a direct question. Ushaienda jela? Jela nishawahi enda. Mimi jela na kung'amu. Haya, ulienda kwa kosa gani? Hatia gani? Hiyo the time hiyo ilikuwa ni stealing. Oh, stealing. Yeah. Okay. Ndio maana unasema aliangalia maisha yako. Huyu mwenye alikuwa. Si ndio. Unajua kitu moja, mimi kitambo nilikuwa nacheza karata. Kitu moja, karata ni mbaya kwa life. Acha nikwambie kitu moja. Unajua ni kwa nini? Sasa hii nimeamuka tu na kibramba saa hii. Nienda nicheze meda, kiende haraka. Nasema kidhao. Nimefinyiwa. Kitu ya kwanza, si lazima nitake kukua na do ingine. Kwa hivyo kamari mimi nishaikuwa junkie. Mimi nimekula dawa. Nimekuwa dingo na nimecheza kamari. Unaona hiyo spirit ni mbaya sana. Okay. Junior addiction. Na ndio utoke kwa hiyo addiction ni Mungu tu anakujanga. Saa hii imagine saa hii nakunywanga chai na mandazi na kahawa. Gafe kwanza sana. Aka hivi. Aka na kalombo tovu aka. Okay, so hiyo acha nipige zip hiyo past ndio aliangalia akaona kama una fit kufanya hiyo kazi. Aliona na fit kufanya hiyo kazi na niko na shida. Lakini wewe uko na conscience, uko na dhamiri. Si dhamiri niko nayo. Mimi ni Mungu naogopa. Okay. Unaona, the fear of God is the beginning of wisdom. True. Unaona ukiogopa Mungu, si kusema ati uko na ujanja. Ukiogopa Mungu, wewe rafiki yako unaweza taka kumkosea. Mimi nimejuana na wanaume wengi saa hii, wengine tushaipiga mashughuli, wengi wameuliwa wakiwa kwa mashughuli zao. Wengi, sikudanganyi, wengi. Naongea ukweli, Mungu ni shahidi wangu. Unaona? Kwa hivyo kama Mungu nikaona Mungu kuna venye mali tunakaanga tu nikimedi naanza kumuuliza maswali sana. Mungu, kwa nini niko hapa? So aliniweka hapa because of hii siku. Okay. Na kama hii ndio wakati wangu, hii shughuli kiisha niende, niko tayari, si nimeishi duniani. Kwa sinajua venye duniani kunakuwa. Si hata nituma huko kwingine nikajua venye kuko. Alright. Isipokuwa ni the recordings, mtu anaweza fikiria ni story za jaba, but with the recordings ikiwa mimi niko na evidence. The same evidence siko na DCI. The same evidence iko na watu wengine. Alright. Kwa hivyo mimi nikitoka hii duniani natoka
na nina live evidence iko na watu. Unaona? Kwa hivyo mimi najua nataka kubanja na msee mwenyewe atapewa mboka ya kuniondoa hapa. Juu bado kuna msee bado atapata hiyo mboka. Unaona? Ukipewa ganji ya kunitafuta mimi utanipata virahisi. Unaona? Lakini pia mimi siwezi yua mtu. Lakini mtu mwenye atacheza na hii maisha yangu hii sitaenda rahisi. Okay. Tuseme wewe ni a good Kenyan. Kwa sababu hiyo kazi ulipatiwa haukuifanya. Ulisave maisha. Mimi espami mimi si ati ni Mkenya tu mzuri. Na si ati na si ni do niko nayo. Mimi ni binadamu. One thing, life has no value. Hiyo nataka ujue hivyo. Kuna mtu anauanga ndio aishi. Na kuna mtu anauanga juu ya pesa. Mimi kwa hii dunia sijui utajiri. Lakini kuna matajiri. Okay. Lakini najua shida. Unaona? Kwa hivyo kama nimejua shida, ni meaning najua saa hii nikikuua wewe, najua shida watoto wako watapitia. Okay. Mimi kwetu mamangu amelea watoto 7. Mimi ni last born. Sisi yangu akakufa ka 97. Pole. Akaacha vijana 2. Budangu alikuanga mlevi. Kwetu tu budangu ndiye alikuanga mlevi. Kwa hivyo ile burden ya juu ya ulevi, mimi sijai kunywa pombe kwa maisha yangu. Mimi niko na chuki tu na pombe. Juu ilifanya enyewe mimi nilikuwa chopi sana. Kwa hiyo chopi wangu juu mashida. Kuna mwenye bado huko si kwenda smart kwa masomo. Si unarada. Kwa hivyo pale kuna venye na feeling pain. Mkuru wangu alikuwa naenda through. Unaona? Kwa hivyo na feel hiyo pain mtoto wako ataenda through. Okay. Utadhania nitaachana na Mungu wewe? Hapana. Kwa hivyo juu ya hiyo si ati mimi nimeokoka, tu kama hapo hivyo. Sio si ati nimeokoka. Mimi naogopa Mungu. Hivyo tu. Na mimi niko na shida lakini sijakuja hapa kuchangiwa. Unashika? Umekuja kushare experience yako. Mimi na share experience yangu, naongea na kijana mwenye anaweza pewa hii mboka. Easy come, easy go. Easy go. Asante sana Peter. Utapewa milioni na ukipewa hii milioni usidhani itabadilisha maisha yako. Utapiga sherehe na si kwa na ganji. Pesa ni marafiki. Utakuwa na mbogi, mtatumia ganji lakini si utasota. Na ukisota sini katakuwa kachini. Sasa utakuwa ukifanya hiyo mboka. Unajua ni kwa nini? Zimezoa pesa mingi, unapiga sherehe. Sherehe unaona. Kwa hivyo mimi hii mikono yangu imeshika pesa. Kwa hivyo najua pesa ni nini. Unaona? Na najua venye inaendanga. Unaona? Kwa hivyo acha nikwambie kitu moja. Saa hii naweza kuwa milionea na ni juu ya kazi mbaya. Lakini sasa kuna haja gani mimi nikuwa ati niko na kichele lakini kichele yenyewe inipei amani. Nataka wakati wa Mungu ufike alete pesa kama hiyo wakati iko. Unaona? Siwezi kuwa hii dunia ni bila pesa. Papa si pesa safi itakam. Usidhani hadi hakuna pesa siku moja ati Mungu atainiangalia hivi. Enyewe aone hiki kimutu kuna venye si kizuri. Lakini wache tu nikionee huruma juu kuna wakati mwingine kinatumianga akili. Natumianga akili juu ya kesho. Swali ya mwisho. Uliza. Jela ulikaa miaka mingapi ama muda gani? Jela uko Zabe si ati bado sijaingia. Bado kuna time bado nilikuanga na nimeingia juu ya madhri, nimeingia juu ya tungori twangu unaona. Kwa hivyo sitakwambia juu nimeingia mara kadhaa. Nimeingia mara 3. Okay. 3. Asante Peter kwa kutupea hiyo story yako. Naogofia lakini tuna hope utakuwa safe. And we wish you safe. Hiyo ni hope uko nayo. The same hope ni mimi niko nayo. Mimi hata sijui nafaa kulindwa na nani. Mimi sasa najilinda. Sitembei na silaha. Juu kitu ya kwanza sasa tuseme niko na panga usiku. Juu sina bunduki. Ngoja. Ulisema nini kuhusu kuchanjwa? Umechanjwa? Sasa acha nikwambie mimi sijachanjwa. Okay. Lakini nimechanjwa na Mungu. Unaona Mungu? Si Mungu amenichanja. Juu kitu ya kwanza sasa singekuwa duniani. Okay. Unaona? Tumalizie hapo.
Kwa hivyo si ningebanja nao maboy wenye wanapiganga hizo mamboka. Waambie kitu. Mimi nabanja na mavijana. Juu kitu ya kwanza, mimi nikienda nipate kijana anapotea, mimi natakanga kuongea na yeye. Juu experience yangu ya past. Experience yangu ya past. Naongea na huo kijana mwenye ako hapo. Kwenye tu huko. Shida ziko. Niko na shida, uko na shida. Wewe unadhania Ruto hana shida. Ako nayo, lakini ako na kichele. Kwa hivyo kuna kitu moja nataka niwaambie. Mtu asikushinde mbosho. Ashikushinde hapa. Akushinde hapa na akushinde hapa. Unaona? Mtu mwenye anatumia hapa, ndio control hapa kwako, umeshika. Tumia hapa. Juu kitu ya kwanza, utakula do, ufanye tamaa, ucheze flat. Ukicheza flat, uenda jela na mada. Huyu mtu atashikwa. Hakuna uhusiano iko hapo. Wewe ndio ulifanya hiyo kazi ya kueliminate mtu. Meaning hiyo ngori ni yako, uliua. Unaona? Na si umeenda mada ni capital offense. Umeenda jela maisha. Kwa nini? Kwa hivyo unaona, kwa hivyo shida ziko. Jitume. Kujituma huko si utokee huko kwa rudi upige kama gera. Ingia Gikomba huko. Uende Malongi huko na chwani kuja huku uza wanchwani. Ukiuza longi tano siko na kipanji. Kwa hivyo ingia TikTok upayuke huko. Kuna watu wanaogopa kulima wanapayuka huko TikTok. Si kuna kitu wanapata. Kwa hivyo saa hii kwa hii life tumia akili yako kungangana na shida zako. Lakini usiingize maisha yako kwa shida za mtu ilete a big effect. A negative one kwa maisha yako. Uharibu maisha yako. Kwa hivyo kama wewe kuna msee hapo hivyo unaweza sikia ati umepewa mboka ya kuja kunisanda. Ndio mimi hapa utakaa mkupata. Fanya venye unataka na mimi juu bado mimi si serikali ya sasa haiwezi amini. Na umalizia hapo na ninamalizia smart. Namalizia hivi, nimejipata hapa juu siamini gava. Okay. Nimejaribu kuengage mara ngapi? 2. Nimepewa kazi za kuua 2. Sitaki kufanya, nimeengage serikali na kuna kitu inafanya. Unaona? Kwa hivyo nimeshare experience yangu. Kama kuna raia iko hapo inaweza ona huyo mama kama anaweza kuja siku moja. Sasa mtoto wake amefikisha miaka 2 na kitu. Huyo mtoto sasa angenyonyeshwa na nani? Sawa. Thank you. Twende tukiendanga. Story yangu nimekata. Kwa hivyo Tuko family, what a confession, what an experience. And it all goes down to a clear conscience and a clean one. That is why Peter decided to act in the opposite direction. He was given that job, but he said, I mean, that's not who I am. And that is why he's here today, to share with us his experience and the ways that he used to save those lives. My name is Kenyan Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you for watching.